Waziri Mkuu katika serikali yake Rais William Ruto. Ruto alimwahidi Mudavadi nafasi hiyo alipokuwa akifanya kampeni katika msimu wa uchaguzi uliopita. Shadra Kareri ana taarifa hiyo. Baada ya Wakenya kusubiria kwa muda kuona iwapo Rais Ruto atatimiza ahadi zake kwa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, hatimaye sasa Wakenya wamezusha pumzi baada ya Ruto kumtangaza kiongozi huyo wa ANC Musalia Mudavadi kuwa waziri mkuu katika serikali yake. We have again the other very important position, and that is the position of the prime cabinet secretary, and I have appointed my brother Wycliffe Musalia Mudavadi into that office. That office is probably the most senior office after the office of the president and deputy president, and I have set out functions for that office. He will assist the president and deputy president in the coordination and supervision of government ministries and state departments. Hatua hiyo ya Ruto imetimiza makubaliano ya ugawanaji mamlaka, kwani kuja pamoja kwa Mudavadi na Ruto kulijiri baada ya wawili hao kuweka mkataba ya kuwa iwapo Ruto atachaguliwa kuwa rais, basi Mudavadi atachukua nafasi ya waziri mkuu. Mudavadi sasa ametwikwa baadhi ya majukumu katika serikali ya Ruto kama waziri mkuu. Mudavadi atawasaidia Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua katika utekelezaji wa majukumu. Pia atakuwa mwenyekiti na kiongozi wa mawaziri wote. Mudavadi pia ataongoza na kuwashauri mawaziri. Vile vile atakuwa na jukumu la kukagua miradi ya serikali. Shadra Kareria.